Wote tutasema kwa sauti, right? Na 1, 2, 3. Panda miti, linda nchi. Panda miti, linda nchi. Panda miti, linda nchi. Thank you so much. Miti ni uhai. Mahali tunasimama hapa, mnaweza kuona ya kwamba kuna miti ambaye iko mahali hapa. Na miti hii, lazima kuna mtu ambaye alipanda miti hii miaka 20, 30 zilizopita. Na ndipo tumeketi hapa, tumesimama chini ya huu mti, tukijua ya kwamba inatupa uvuli. Na uvuli huo ambao tumeupata kwa miti hii, ni kwa minajili ya mtu fulani. Nasi pia siku ya leo, tutaka kudhihirisha kwamba ya kwamba sisi tutajiunga na Wakenya wenzetu ili tuyatimize madhumuni ya kiongozi wetu, rais wetu, daktari William Ruto, ambaye ananuia kuhakikisha kwamba Kenya mzima tumepanda mti kwa hali ya juu. Na nataka kupongeza kaunti ya Turkana, hasa Wizara ya Maji, kwa kusimama pamoja na Wakenya wenzao ili tuweze kupanda miti. Na miti ambayo tunapanda siku ya leo itaashiria maisha yetu ya baadaye, wanyama wetu na hali yetu ya mazingira. Miti ni uhai. Miti yaleta amani. Chini ya mti unapata mtu hata ambaye hampatani naye katika hali ya maisha. Unaweza fikiria ni adui yako, lakini kumbe si adui yako. Lakini miti tunapoipanda, wote tutakuja kuketi chini ya mti huo na tunapata uvuli katika mti hii. Kwa hivyo mimi siku ya leo nimejiunga pamoja nanyi tukitaka tusherekee siku hii ya upandaji wa mti ambao tunaidhinisha siku ya leo. Sote tutaelekea katika nafasi ya upanzi wa miti, kisha baadaye tutaelekea katika eneo la Garden Center ili tuweze kujiunga na wenzetu katika idara zingine za kaunti kama kaunti moja tupande miti. Panda miti, linda nchi. Panda miti, linda nchi. Asante. MD akuje next. Madam Christine amepanda. Our MD, Madam Esther, amepanda. Sasa kila